Telo makare en telo mar haki na ukweli. An wanijumbusu ni haki na ukweli. Haki na ukweli. Kwa wajumu jodhuwa ni haku wae uni mwondo ukonya mako pe. Kwa mwondo pe. Mato semeji manyalenda bina minyalenda eni. Ku mako koni ambu uora mwanda maku nukote na kanao. Otherwise, haongo weche mangeni. Haku wae waku wae jumbo doro. Kaka nyo wa sewa ati ibera bera mutegno. So nyiti mama akwa yu ni mondo wito rito ya duma ber wito mama ni nyo kiye pinaka beka wito jo kumunge waka wala jisi wadwa wito na mundo yu kacha mama ni nina no erangera na beka wito nyo kudo kwa de kacha to mama ni nyo heranga beza umio chunya leta enye ni kwa keto kaka huo na nima kwa mama leknaka beza jiturwa takwa yo familia njoka muho njoka njoka saka mtuka takwa yo ni mwenu bedula bedula tayo nge kamoka we mama ni umeo ni plesme pwede chilo nani mwede chile anga wa sasa njemi sana. Namunga wabariki. Make a